anasema hivi. Na alituokoa katika nguvu ya kisa. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa hebu sikia, wewe leo hii umeshatolewa kwa nguvu ya kutomwamini. Yaani mtaifa alikuwa hana Mungu duniani. Haleluya. Mtaifa alikuwa hana nini? Hana Mungu duniani. So mtaifa alitembea katika asili ya Adamu. Haleluya. Hajapewa sheria yoyote. Sasa ile dhambi, Adamu dhambi yake si kuna tunda. Yesu anasema kimwingiacho mtu si hicho kinachomnajisi. Matunda waliokula ni chakula cha kwenda chooni kama kawaida. Makosa ya kina Adamu na Hawa ni kutoamini. Sasa makosa ya Adamu na Hawa ya kutokuamini ikaacha kwetu sisi wa, ikawa mpaka kwetu sisi kutokuamini. Lakini Baba alipokuja, Baba anapokuja, anapo injili, unapoisikia injili, unapoamini, umetoka katika ile dhambi ya kutokuamini. Nguvu ya dhambi ya kutokuamini umetolewa ndani, unaingishwa katika nuru ya Kristo. Unaingia katika Kristo. Maandiko inasemaje? Ya kwamba alituhamisha kutoka katika nguvu ya kisa ambayo ilikuwa wakati ule ni torati, akatuhamia ametumia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. So umeshahamishwa kutoka katika Yesu. Alipokuhamisha, alikuhamisha na kila kitu cha kwako. Hakuna kitu kilipaki. Waisraeli wanapotoka Misri, walitoka na kila kitu ama walipakisha? Picha ya Waisraeli kutoka Misri ndio picha yako kutoka katika ulimwengu. Ndio picha yako kutoka katika ulimwengu ya wadhambi. Picha wana Waisraeli kutoka Misri ndio picha yako ya kutoka katika ulimwengu wa dhambi. Unaingishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Waisraeli walichukua kila kitu cha kwao. Haleluya. Sasa mimi huwa sijui watu wanaomba maombi ya ati tunatai vitu vyetu, tunarejesha mateka, sijui nini na nini, maombi ya urejesho, tunarejesha. Unarejesha vipi? Na wakati uliamini Kristo, ukahamishwa kutoka katika nguvu ya kisa, ukaingishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake na vitu vyako vyote. Haleluya. Wewe mliingia na kila kitu cha kwako, kila kitu cha kwako kimetakasika. Ndio sababu tuliaminishwa vitu zingine vya chapu kitambo kwamba ati kama ulikuwa uchaokoka, alafu ulikuwa unafanya kazi, alafu ulikuwa unaipaipa vitu vya wisiwisi, alafu kaleta kwa nyumba wakati unaokoka, ati wakati umeokoka sasa, hivyo vitu lazima viishe. Na kwa sababu ya kuamini hivyo, unaona vinaanza kutondoka kimoja kimo. Alafu anakuambia hivyo kuna sakana ulipata kwa njia ya wisi, na mimi ni kweli, ni kweli. Anasema mpaka viishe. Si kweli. Maandiko inasema wakati ambapo, hebu sikia, Agano la Kale, mtu ambaye ni najisi angekusana na mtu ambaye ni mtakatifu, aliye mtakatifu ananachisika. Haleluya. Wakati wa Yesu Kristo, mtu najisi akikusana na mtu ambaye ni mtakatifu, mtu najisi anatakasika. Haleluya. Mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka hiyo 12 akaacha kwa Yesu, na unajua alikuwa na chisi, alikuwa ametengwa, akaacha kukusa pindo na Yesu. Badala ya Yesu kutaka kunachisika, huyo mama akapokea nguvu ya kutakasika. Haleluya. So manake vitu vyote, baada wakati ambapo unahama kutoka katika ufalme wa kisa, unaingishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, unaingishwa ndani ya Kristo, manake vitu vyote ambavyo unavyo vinakuwa vimefanya nini? Ni visafi. Haleluya. Yaani injili iko tu rahisi hivyo. Watu wanaaminishwa vitu vya ajabu. Ndio sababu kila saa naombea, natakasa hii, natakasa hii, natakasa vitu zangu kwa hii nyumba. Unatakasa vya nini? Vitu vyote vilivyo kichochote kilicho chini ya kwako kimetakasika. Nikiondoka hapa leo, nasema ninaenda safari. Hiyo safari imefanya nini? Imetakasika, iko sawa. Sihitaji tena kuomba ati ho, naondoa uchafu kwa barabara, machini, misukumo, sijui nini, naweza kuwa nimetekwa, sijui machini, uchawi, nina naondoa, nachoma, nafunika barabara. Sihitaji haya. Ni mimi ni kuamini.
ni mimi, ni imani tu ya kwamba kazi aliyoifanya Yesu ameikamilisha pale msalabani. Haleluya. Niko huru ndani ya Baba. Popote nilipo ninalindwa 24/7. Uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Paulo akasema sio mimi naishi, bali Kristo ndiye anaishi ndani mwangu. Baka kanisa lifike mahali liseme sio mimi naishi, bali Kristo ndiye anayeishi ndani yangu. Mimi ni Kristo. Haleluya. Ucho Yesu anapoenda kukufa, kabla Yesu hajakufa kulikuwa na Kristo tu mmoja. Haleluya. Maana yeye ndiye aliyekuwa Kristo. Petro anasema wewe ndiye Kristo. Yesu wewe ndiye Kristo. Na Wayahudi walikuwa wanapinga kwamba Yesu si Kristo. Lakini manake Yesu kabla hajakufa kulikuwa na Kristo mmoja ambaye alikuwa ni yeye. Lakini baada ya kufa akafufuka, akafufuka na makristo wengi. Leo hii wanaomwamini Yesu wanaitwa makristo, ama ni Kristo ndani ya Kristo. Kristo ni cheo, wapakwa mafuta. Oh, Yohana anasema kwamba mafuta tuliyopokea yanakaa ndani. Haleluya. Haya mafuta yanatufundisha. Angalia vile kanisa limechaa dini. Hata akikusikia unasema mimi ni Kristo, anasema kwani unachiita sasa wewe ndio Yesu mkombozi? Wacha zako wewe. Maandiko yanasema yeye ni msaliwa wa kwanza katikati miongoni mwa ndugu wengi, na alifufuka ili akafuka na wana wengi. Leo hii Mungu wa mbingu na nchi hana mwana mmoja kama alivyomtoa Kristo. Leo hana wana wengi waliompokea first, aliyompo John chapter 1:12. Waliompokea walipewa uwezo, walipewa nguvu za kufanyika nani? Wana. Sasa kuna wana wengi, kuna Kristo wengi. Paka nikaona jana nimekuwa nikiona majina ya kuita watoto. Yaani unasaita mtoto kwamba usima fulani. Haleluya. Ya, ama Kristo fulani. Ah, Kristo fulani, usima fulani, upendo, oh, haki. You see? Majina smart. Maana hiyo ndio asili. Hebu nisikia, wewe ni mtoto wangu na kuita haki ya Mungu. Oh we. Yaani wakati nasema haki ya Mungu ninakumbuka kitu ndani mwangu ya kwamba hivyo ndivyo nilivyo na hivyo ndivyo mwanangu alivyo. Haleluya. Haki ya Mungu. Lakini makorokoro yamejaa kweli. Mtu anakaa tu chini anasema acha nimuita corona. Sasa waita mtoto corona. Yaani hiyo tu ndio kitu imekukuchia. Wale watu wamechaa mwili. Hawataki, unajua kuna tunayo machina yetu. Hata unaweza ita mtoto furaha. Haleluya. Furaha. Unaweza ita mtoto ufumilifu. Unaweza muita mtoto upole, upole. Ama kiasi. Haleluya. Lakini unasikia makorokoro yamechaa kweli. Kwa sema huyu. Huyu Paulo ni anaandika vitu vya msingi sana. Kanisa linahitaji kujifunza. Sasa kuna mambo mengi. Namaanisha nini? Kuna mambo mengi ya kuombea waamini. Haleluya. Mambo ni mengi ya kuombea watu ambao wanamwamini Kristo. Ni mengi zaidi. Na tangu mali nimeanza kusoma hakuna mali nimesikia kwamba tuna Paulo akaomba wapate shamba. Hata hatujasikia hiyo kwanza, si kweli? Yaani anaomba tu vitu vya msingi. Anaomba baraka zisoharibika. Kazi inaharibika. Shamba ni vitu ambavyo vinaharibika tu. Fedha, vitu vinaharibika, vina mwisho wake. Hata nikuambia upate kari, linaharibika. Wewe ukimcha Kristo, ukae ndani ya Kristo, vitu hivi ambavyo maandiko yanazungumza ni upatili, vitakufuata tu, vitakuwa ni baraka tu kwako. Hautasumbukana na akili ya kwamba na vitavuta, vitakuja pasipo, yani vitakuja kwa njia zingine ambazo utakuwa unakaji na nastamuka kwa maisha yako leo. Kuna vitu vitakuja kwa maisha yako ambavyo utavifanyia kazi kuanzia leo. Na utakuja kushuhudia. Nimeshangaa napata. Yaani nasema hivi, kuna vitu si vichache, vitu vingi vitakuja kwa maisha yako ambavyo hauchavifanyia kazi. Yaani uchakaramika. Lakini vitakuja. Kwa sababu gani? Unamcha nani? Kristo. Wewe ni mwana wa Kristo. Vitakutumikia. Na vitakuwa vitu vya nguvu. Haleluya. Yaani hata kama utatoa hela, vitu zingine utakuwa na hela ambazo utatoa, utakuta ni hela za kiwango cha chini sana mpaka unashindwa haina hii ni pure tu. Hii hata hii ni kama pure tu kweli. Kama pure. Just don't struggle.
Wacha waamini hatuhitaji kustruggle na vitu. Yani unaumia mpaka unafika mwisho unasema lazima nipate. Kwetu si lazima nipate. Vitakuja kwa wakati wake. Hallelujah. Yesu hajawahi struggle ndio kule. Hallelujah. Ya haku struggle. Ni wewe kujiposition na kujielewa na kujijua wewe ni nani ndani ya baba yako. So ambaye katika yeye tuna ukombozi. Ukombozi huu ni wa milele. Yaani masamaha ya dhambi, masamaha ya dhambi haya ni ya milele. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana kadhalika. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, msaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Maana yake Yesu anapotoka kaburini wanasaliwa wengi. Wanaitwa wana. Haleluya. So kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwepo kabla ya vitu vyote na vitu vyote ushikamana katika yeye. Maana ukiwa na Yesu Kristo vitu vyote vinakaa ndani mwako. Mambo yote yanayohusiana na roho, mambo yote yanayo, yani mambo yasiyoharibika, yote yanakaa ndani ya muamini, ya muamini. Hebu tusome kipengele kingine tumalizie hapo tuombe. We, kwanza hii Wakolosai ni nzuri, inabariki sana. Hebu sikia kama hapo namba 18, naye ndiye kichwa cha mwili. Yeye ndiye kichwa cha mwili. Yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni msaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye alipendeza utimilifu wote ukae. Twende 2 Timothy chapter 2. Aha, ni 2 Timothy chapter 2. Kuanzia hapo. Hebu ngoja kwanza ni 1 Timothy, hebu nione. Numbers 1 Timothy. Timotheo wa kwanza, mlango wa pili, mstari wa kwanza. Mambo maombi ni mengi tu. Hapa penye nimesoma Wakolosai nini nasungumzia kuhusu maombi kwa ajili ya waamini, kuombea waamini. Kuombea wa wale ambao wanamwamini Kristo. Haya, na Timotheo wa kwanza 2 kuanzia 1. Basi kabla ya mambo yote nataka tu na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Umesikia? Maombi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Watu wote. Tunataka tueleseni, hatutachie na watu kani. Watu wote vipi? Namba 2, kwa ajili ya wafalme. Kumbe hata wafalme wanahitaji kuombewa. Hata wafalme wanahitaji kufanya nini? Tutachua ni kwa nini tuwaombe wafalme. Na kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Unasikia? Na watu wote ambao waliona, wote wenye mamlaka ya kutawala. Tuishi maisha ya utulifu. Kumbe wafalme wanahitaji kuombewa na wote walio na mamlaka ya kutawala. Kwa sababu gani? Ili tuishi maisha ya utulifu na amani. Unapata? Ili tuishi maisha ya utulifu na amani katika utaua wote na ustaifu. Hebu sikia. Taifa kukikosekana amani, hatutaishi na amani, hatutaishi na utulifu, si kweli? Kunahitaji kuwe na kuelewana. Hebu sikia, kuna kitu inanikujia hapa. Kuna kitu kinaitwa handshake. Watu wania mbaya wakiona handshake wanasemaje? Mpango wa kuzimu, sijui ni kweli? Ni mbaya. Kimtokacho mtu. So amecha upaya ndani mwake. Hebu sikiliza tusemesane kidogo. Kama ndugu mati tumekaa na yeye tumekosana muda. Na tumekuja tukafanya handshake. Shita iko.
wanaakisi kutoka wapi? Haya mambo ya handshake wameyatoa wapi? Nasema hivi, mambo, maana handshake inaleta amani, si kweli? Inaleta upendo, si kweli? Mlikuwa mkuli pamoja sasa? Kuna wafalme wawili Yesu wakati wa Yesu walipatana. Unajua hivyo? Ambao walikuwa wamekaa miaka mingi hawaelewani. Alikuwa nani na nani? Hata kama hatutaacha majina lakini wako. Soma maandiko. Kuna wafalme wawili walielewana kipindi ambacho Yesu anapelekwa huku na huku na huku na huku kwa mashtaka. Walisikizana. Maana kwa walifanya nini? Handshake. Kudhihirisha kwamba Yesu amefanya nini? Injili yake ni injili ya amani. Ni injili ya amani. Yaani injili ya Kristo, watu ambao wamekosana miaka 10 wanarutiana. Sasa angalia nyuma, wakati ambapo kumekuwa na furuku Kenya. Kuna wakati kulikuwa na furuku nyuma kule. Ikapiti wapatanishwe, si ni kweli? Tena majusi tukawa na furuku. Hakukuwa na amani, hakukalika. Mimi sidhani kama kuna amani, sijui kama utahubiri wewe. Sasa kama